Karibu katika mwendelezo wa simulizi hii ya gereza la kichawi. Tulipoishia sehemu ya pili ilikuwa Zahara amesimama kwenye lifti ambazo zote tatu zilikuwa zikitumika. Na hapo ndipo kimbembe kilipoanza. Sasa tunaendelea tena leo sehemu ya tatu ya gereza la kichawi. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Kibidu na kushauri, subscribe ili tuweze kwenda pamoja katika simulizi hii nzuri kabisa ya gereza la kichawi sehemu ya tatu. Nilisimama na kusubiri kwa muda kidogo. Dakika moja baadaye, mlango wa lifti moja katika zile tatu ukafunguka. Bila kuchelewa, nikajitoma ndani. Nilibonyeza kitufe kilichoandika G1. Lifti ilishuka chini na sekunde tano tayari taa ya kijani ikaonyesha kuwa nimekwisha fika G1. Nilitoka ndani ya lifti na nikiamini ya kuwa sasa naweza kutoka nje ya jengo lile na hatimaye kurejea nyumbani usiku ule. Ajabu ni kuwa pale lifti iliposimama na mimi kutoka nje, nilikutana na mazingira mageni machoni mwangu. Halikuwa eneo la nje, ila ilikuwa sehemu ya tofauti kabisa. Nilipochunguza vizuri, niligundua nilikuwa ghorofa ya kwanza. Hapo nikagundua nilifanya makosa wakati nilipokuwa mule ndani ya lifti. Sikutakiwa kubonyeza G1, badala yake nilitakiwa kubonyeza G pekee. Hiyo ingenipelekea hadi chini baada ya ghorofa ile. Lakini hata hivyo sikuona tabu, kwani chini hapakuwa mbali. Ni kiasi cha kushuka ngazi kama 4 tu na kuweza kuwa nje ya jengo lile. Nilizifuata ngazi na kuanza kushuka chini. Eneo lile lilikuwa kimya. Kulikuwa na taa za balbu kubwa zilizotoa mwanga hafifu na rangi ya njano. Nilishuka ngazi ya kwanza na sasa nikashuka ngazi ya pili. Chini ya ile ngazi ya pili nilipata kuona kitu. Eneo lilikuwa kimya kama nilivyosema. Mwendo wangu wa kasi wa kushuka ngazi ukabadilika na sasa nilishuka taratibu nikitupia macho kitu nilichoweza kukiona. Ilikuwa ni kama mzigo fulani ama kifurushi, mashaka yakanitanda moyoni. Ila kadri nilivyokuwa nikisogea, nikatambua alikuwa ni mtu aliyejikunyata. Alikuwa amejikunyata pembezoni mwa zile ngazi. Alikuwa amejifunika shuka zito mwili wote kasoro kichwani. Jambo moja lilipita kichwani kwangu. Kwa vyovyote vile, yule mtu angekuwa ni mlinzi. Wazo hilo lilizidi kustawi katika akili yangu baada ya kuzitazama saa na kuona ilikuwa yapata saa 8 usiku. Hawezi kuwa mtu wa kawaida eneo hili. Tena muda huu, pasina kuwa ni mlinzi. Nikaendelea kujieleza mwenyewe huku nikisogea. Hatua zangu zikiwa za kawaida kabisa, nilifika eneo lile ambapo mtu yule alikuwa amejikunyata. Nilimpita pasina kumsemesha lolote na kukuta kushoto kwa ajili ya kuanza kushuka ngazi zinazofuata. Ila ghafla, sauti ilitoka kwa yule mtu ilinifanya nishtuke vibaya mno. Yule mtu alinisemesha, alisema, "Usiku mwema Zahara." Niligeuza shingo na kumwangalia yule mtu. Hapo nikakutana na kitu ambacho kilinifanya niduae kama teja wa madawa ya kulevya. Kitu kisicho cha kawaida nikaona kinaninyemelea maisha yangu. Mtu yule alikuwa yule baba niliyemwacha ghorofa ya 4 ambaye alikuwa na jaketi langu lililokuwa na vitu muhimu vya ofisi. Nilijikuta nataka kutimua mbio ila miguu ilikuwa mizito. Nikabaki nimeganda nikimtazama yule baba. "Hivi Zahara, pamoja na kukusaidia kibarua chako, hujataka kunifahamu hata jina langu bibie?" Yule mtu aliuliza huku akisimama kwa tabu eneo lile. "Wewe umefikaje hapa?
Badala ya kujibu nilijikuta namtupia swali. Huku nikiendelea kumshangaa, na sasa haukuwa mshangao tu bali ulikuwa ni hofu kubwa. Yule mtu alisimama wima akiwa bado amejifunika lile shuka miguuni akiwa peku. Katika maisha yangu sijawahi kuona mwanamke msomi, lakini wakati huo huo ni mpuuzi kama wewe, alisema. Kauli ile ilinifanya mwili wote uingiwe na baridi. Unanijua mimi ni nani? Aliongea kwa ukali. Nikatikisa kichwa kukataa kuwa simjui. Pale pale akajifunua lile shuka lote. Nikakiona kiwiliwili chake chote. Mungu wangu. Nilimaka kwa hofu. Pumzi zilitoka kwa kasi sasa. Nikaona kumbe nimekutana na kiumbe kisicho binadamu wa kawaida. Nilitoka mbio nikiwa nimekumbatia jaketi langu kifuani. Nilipiga kelele kuomba msaada huku nikishuka ngazi kwa haraka haraka. Huku nikiyumba na kupoteza umakini kutokana na kihoro. Nikamaliza zile ngazi, sasa nikashuka ngazi ya mwisho na kuwa chini ya jengo lile. Wakati nashuka ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ile nashuka ngazi ya tatu tu, nikajikuta nikifunga breki ghafla na kubaki nimesimama huku nikiweweseka. Yule mtu alijitokeza kutokea kona ya mwisho ya ile ngazi. Alitembea kikakamavu kunisogelea huku mwendo wake ukifanana kabisa na vampire. Alikuwa akinijia kwa mwendo wa kunyata, lakini akijiamini sana, macho yake yakiwa makali, huku sura yake kwa ujumla ikifanya na kufanya awe na muonekano wa kutisha. Alichanua vidole vya mikono yake na kutanua mikono yake huku akitoa ngurumo ndogo mithili ya mtu aliyepandisha majini. Kwa kweli niliogopa mno. Kwa muda wa sekunde zilivyozidi tatu, nilibaki nimebung'aa nikishangaa yale mambo yaliyokuwa yanajiri mbele yangu katika jumba lile, kabla ya kujikuta nikipiga kelele kwa nguvu. Mama! Mama! Nakufa! Ui! Nisaidieni! Nilipiga kelele huku nikikimbia kupandisha ngazi kurudi juu. Nilikuwa na hema kwa kasi. Nilizidi kupiga kelele huku nikijitahidi kuzipanda ngazi za jengo lile kujitenga na yule mtu wa ajabu. Sikumbuki vizuri nilipanda ngazi hadi orofa ya ngapi. Ila ninachokumbuka ni kuwa ilinifika hatua mapafu yangu yalichoka. Nilichoka kupiga mayowe kwa nguvu huku nikizipanda ngazi tena nikiwa nakimbia. Niliangaza nyuma yangu na kuona niko peke yangu. Hapakuwa na mtu yeyote aliyekuwa akinifuata, lakini pia hakujitokeza mtu kunisaidia, pamoja na kwamba nilikuwa napiga kelele sana. Hata hivyo, sikumuona yule mtu wa ajabu. Sasa nikiwa naendelea kuchechemea, nikiwa napanda juu kabisa ya jengo langu, nilijua kilele cha mbio zangu ni mwisho wa jengo lile. Sikukata tamaa zaidi ya kuendelea kusonga mbele. Mungu wangu wa mbinguni, uko wapi sasa? Nakuhitaji muda huu. Huoni ninavyoingia katika madhila haya mimi? Sasa unangoja nini kunisaidia? Nilitamka maneno hayo huku nikiwa nimepagawa katika kiwango cha mwisho. Nilizidi kuzipanda ngazi bila kuona dalili yoyote ya kufuatwa ama uwepo wa mtu katika jengo lile. Eneo lote lilikuwa kimya. Kilichosikika ni sauti ya vishindo vya hatua zangu. Yaani ilikuwa ni kwamba hapakuwa na rapsha yoyote iliyotokea muda mchache uliopita. Fikra fulani zikawa zikanijia kwamba huenda ndani ya jengo lile la ghorofa alikuwa akiishi mtu mmoja tu, yani yule baba. Wakati nikifikiria hilo akilini mwangu, wazo jingine likanijia. Nikajiuliza, kwa nini nazidi kuendelea kwenda juu ama ndani zaidi ya jengo lile? Nilijiuliza mwenyewe swali hili,
lakini nikajijibu tena mwenyewe. Naelekea juu ya jengo lile kwa kuwa namkimbia yule mtu asiye wa kawaida. Nikajiuliza tena, kama namkimbia yule mtu asiye wa kawaida kwa kuingia ndani zaidi ya jengo hilo ambalo ni himaya yake, je, zile hazitakuwa ni sawa na mbio za siafu? Na nina tofauti gani na mtu anayejificha kwenye kichaka cha adui? Nilijiuliza. Sauti fulani ikanitahadharisha kuendelea kuzipanda ngazi za jengo lile. Nilisimama ghafla na kubaki nimeganda kama sanamu. Sasa nifanye nini, Mungu wangu? Nisaidie basi, nilijiuliza kwa sauti ya kunong'ona. Lazima nitoke nje ya jengo hili, liwalo na liwe. Lazima niwe nje, nilinong'ona, ari ya kishujaa ikinivaa. Kwa mara nyingine, nikajikaza roho, nikageuka nyuma na kuanza kuzishuka ngazi. Nilikuwa nikiteremka huku woga ukiwa umenijaa. Wakati nikiwa natembea kuzishusha ngazi, hatua chache kidogo upande wa kulia mwa ukuta, niliona kuna mtungi wa gesi. Gesi maalumu kwa ajili ya kuzimia moto. Pembeni ya mtungi huo kulikuwa na shoka ndogo lenye rangi nyekundu sawa sawa na ile mitungi ya gesi. Basi, bila kujiuliza mara mbili, nilifiatua kile kishoka kilichokuwa kimepachikwa katika kishikizio maalum pale ukutani. Sasa nikawa tayari kupambana na yule baba pale ambapo ingebidi. Nikaendelea kuzishuka ngazi taratibu nikiwa na tahadhari kubwa. Wakati huo ilikuwa yapata saa 8 kasoro, mvua kubwa ilikuwa ikinyesha huko nje. Kitu kingine ambacho ningependa ndugu msomaji ufahamu ni kuwa tangu niingie katika jengo lile, nilipata kuzitazama saa yangu ya mkononi mara mbili. Ajabu ni kuwa muda ulikuwa ukienda taratibu zaidi ya kawaida. Kwa kipindi ambacho nimetumia kuwasili katika hili jengo hadi kuibuka kwa sintofahamu hizi, kwa makadirio ilikuwa yapata kiasi cha nusu saa, lakini saa yangu ilinionyesha ni kiasi cha tofauti ya dakika 3 tu toka niingie hadi wakati nikiwa nashuka ngazi mkononi nikiwa na kishoka. Sikufikiria zaidi hilo, kwani akili yangu ilifikiria zaidi kwa namna gani ninaweza kutoka nje ya jengo lile. Nikiwa naendelea kuzishuka zile ngazi, kwa mbali nikahisi kuna shakala shakala za mtu kutokea chini nilikokuwa naelekea. Nilipunguza mwendo, nikauvaa ujasiri. Sikuwa tayari kurudi nyuma. Nilipoweka umakini zaidi, nilibaini ngazi za chini kulikuwa kuna mtu aliyekuwa akipanda ngazi kwa kasi. Zaidi ni kuwa mtu huyo alikuwa akitweta huku akitoa sauti kama ya mtu aliyepagawa kutokana na taharuki fulani. Mungu wangu, niliamaki. Sauti iliendelea kunikaribia na ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Nilisogea pembeni na kujibanza. Sauti ya mwanamke ikiendelea kunikaribia, nikatupa macho chini. Huku nikiwa makini, nilimuona mwanamke mnene kiasi akizipanda ngazi kwa kasi, lakini akionekana ni mtu aliyechanganyikiwa vibaya mno. Nilipata hofu moyoni. Nikaelewa kwa vyovyote vile mwanamke yule lazima atakuwa amekutana na tukio fulani lene kushabihiana na la kwangu. Lakini ni nani yule huyu mwanamke mnene? Nilijiuliza. Niliendelea kujibanza katika ukuta nikimngoja yule mwanamke. Niliona kwa vyovyote vile maswaibu yaliyomkuta mwanamke yule mnene yanafanana na yangu, hivyo sina budi kuungana naye na kuangalia njia ya kutafuta kutatua utata uliokuwa ukijitokeza ndani ya jumba lile. Sasa yule mama alikaribia kabisa na eneo nilikuwa nimejibanza. Wakati anamalizia ngazi za mwisho ili anaanza tu kupanda, nilimtokea mbele.
alipiga kelele nyingi za kihoro zaidi. Nyamaza, nyamaza, tulia tafadhali. Mimi sio yule mtu mbaya, nilisema kwa sauti ya juu. Yule mwanamke mnene alitulia kidogo, akawa ananiangalia kwa mashaka makubwa. Tulia tafadhali, mimi pia na matatizo kama yako, niliendelea kumsihi. Alibaki akihema huku akiniangalia, akiliangalia lile shoka nilikuwa nimelikamata. Usijali, nimelifyatua pale kwa ajili ya kujilinda, nilimwambia baada ya kuona akitazama shoka langu. Kidogo uso wake ukaonyesha kuwa na amani na mimi. Hata hivyo, utulivu ule ulimuondoka baada ya sekunde chache tu. Wanakuja, alibweka huku akizipanda, akiziparamia ngazi. Akina nani wanakuja kuniua? Tukimbie, wako wengi, wanakuja, alisema yule mwanamke bila kunipa taarifa vizuri. Wako wapi? Akina nani? Nilimuuliza, lakini hakujibu zaidi ya kusonta kidole kuonyesha kuwa wako huko alikotoka, na kabla sijasema kitu kingine tayari alikuwa ameniacha. Moyo wangu ulipiga kite, ulilipuka. Nilihisi tumbo linapata joto, huku mate mepesi yakinijaa mdomoni, lakini pia jasho jembamba lilinitoka maungoni mwangu. Nilibaki nimesimama, moyo wangu ulishindwa kabisa kwenda mbele, lakini pia ulishindwa kuendelea kurudi nyuma. Nikaelewa kuwa kumbe kuna watu zaidi ya mmoja katika lile jengo, na si kama nilivyodhani hapo awali. Nikiwa bado nimesimama, shoka langu likiwa mkononi, nilitupa macho kule chini. Nilichokiona kilinisikitisha sana. Kwa kweli, ndugu msomaji, msikilizaji. Watu wanne, wanaume, walikuwa uchi wa mnyama. Walikuwa wamebeba mwili wa mtu katika machela. Mwili huo ulikuwa na nyama nyekundu iliyoonyesha kama mtu aliye babuliwa na mafuta ya moto. Wale watu walikuwa wamejipaka masizi meusi usoni na kufanya waonekane kama vinyago vya kimakonde. Walikuwa wakizipanda ngazi kuja juu, wakiimba nyimbo fulani kwa lugha ambayo sijawahi kuisikia hapa duniani. Kwa kweli, nilijikuta napiga kelele nyingi na kutoka mbio, huku nikitupa kile kishoka na kupanda juu ili mradi nijiweke mbali na jambo lile la kutisha. Hatimaye nikafika mwisho kabisa wa ghorofa. Nilikuwa niko juu kabisa ya lile jengo. Pale juu kulikuwa na eneo kubwa la wazi na mitambo mbalimbali ya satellite na antena ilikuwa ikining'inia. Nilisogea mwisho wa ukuta, na hapo niliweza kuona mandhari ya jiji la Dar es Salaam. Jiji lilikuwa kimya, mataa, umeme sambamba na nyota za angani zilifanya mji kung'aa na kuvutia. Kwa kweli, machozi yalinitoka. Nilikuta nalia kama mtoto mdogo. Sasa niliona kama ndio naiona nchi kwa mara ya mwisho, na baadaye kushikwa na wale watu na kufanywa mbuzi wa kafara. Niliangalia chini nikaona niko umbali mrefu kutoka ardhini, kiasi kama ikitokea umeanguka kutoka juu, basi ukifika chini mifupa yote hauna. Nililia mno. Sikujua kwa nini yote haya yananitokea. Nilijiona ni mwanamke mwenye bahati mbaya katika siku zote za ukubwa wangu. Nilikumbuka familia yangu, nikawakumbuka wafanyakazi wenzangu, hususan timu nzima niliyokuwa nayo kule safarini Tarime. Kwa kweli nilihuzunika mno. Nilitamani nipaze sauti yangu na iwafikie watu ambao wangeweza kuja kunipa msaada, lakini sikuweza. Na mwisho mawazo yangu yakakita
kwa Thabit Talib Mwaikimba, ni mpenzi tuliyekuwa na ndoto kubwa za pamoja, ndoto ya kuja kufunga ndoa kisha tuzae mtoto mmoja ambaye tungemsomesha hadi chuo kikuu. Lakini kila kitu hadi wakati huo niliona kinaelekea kubaki kuwa hadithi tu, kama zile za Ali Katalambula. Nikiwa bado nafikiria mambo yale, mara nikasikia vishindo. Nilikurupuka upesi na kujisokeza karibu, na lilipofika sinki kubwa la maji ili nijifiche. Niliposogea tu pale katika lile sinki, mara moyo wangu ukapiga mkumbo na kujikuta na ruka hatua moja nyuma. Nikabaki nimebung'aa. Yule mwanamke niliyekutana naye kule alikuwa amejificha pale. Alikuwa amejikunyata miguu yake, ameikumbatia karibu kabisa na kifua chake, huku kichwa chake akiwa amekiegemeza katika magoti yake. Ajabu ni kuwa yule mama alikuwa ameganda, hatikisiki wala hasemi lolote. Wakati huo huo, wale watu waliokuwa uchi huku wamebeba machela iliyokuwa na mwili wa mtu alikuwa amebabuliwa mwili wote, waliwasili eneo hile. Hapo hapo nilikurupuka na kusogea upesi pale alipokuwa amejikunyata yule mwanamke. Wamefika, nilisema kwa kunong'ona kumwambia yule mwanamke. Nilikuwa natetemeka vibaya mno. Nilichungulia kidogo nikaona wanashusha mwili wa yule jamaa aliyekuwa katika machela. Uwe, leo mama yangu we, nililia. Mwili wote ukiingiwa baridi. Yule mwanamke alibaki akiwa vile vile ameganda, hasemi wala hajibu lolote. Hata ile hofu yake haikuwepo. Nilihisi kitu kisicho cha kawaida kwa yule mwenzangu. Nilimtazama nikamwona uso wake ukiwa ni wenye hofu kubwa, ila macho yake yamekodoa sehemu moja bila kope za macho yake kupepesa. Hakuna kiungo katika mwili wake kilichokuwa kinatikisika. Hey. Kimya. Hey we, mama, niliita kwa kunong'ona, lakini hakunijibu chochote. Niliendelea kutetemeka na kumuita yule mama mnene, lakini hakunijibu chochote. Alibaki amekodoa macho na ameganda vile vile, mwili wake kama umegandishwa kwenye barafu. Hiki ni kimbembe. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi hii ya gereza la kichawi. Basi, kama bado hujawa mwanafamilia wa Kibidu, tafadhali subscribe channel yetu ya Kibidu, like, share story hii, comment, ili na wengine nao pia waweze kujiunga na familia hii. Tukutane tena kwenye sehemu ya nne. Niliyekuletea simulizi hii siku ya leo ni mimi Flora Mvungi. Asanteni.